Mtazamaji, kwenye habari ambazo zimetufikia hivi sasa na vilevile tunazidi kuendelea kuziangazia moja kwa moja, ni kuwa ipo ndege ambayo inasemekana imeanguka kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi National Park, ambapo basi tunazidi kuendelea kuarifu na vilevile kukutafutia habari hii kwa kina na urefu. Ni kuwa kuna ajali ya ndege kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi National Park, na tunaendelea mpenzi mtazamaji kuchokora ili tukutafutie habari ambayo imetufikia hivi sasa. Japo mpenzi mtazamaji hakujajulikana kuwa je, watu wangapi waliokuwemo kwenye ndege hiyo, vile vile labda wangapi ambao waliweza wangapi wameweza kupata majeraha labda, lakini tutazidi kuendelea mpenzi mtazamaji subiria habari hiyo. Nitakuwa tunakuarifu mengi zaidi endapo basi mpenzi mtazamaji utasubscribe kwenye channel yetu ya Kangwana Media. Mimi ni Charles Kangwana.